Vale, mi equipaje, estaba con él. Mesaje tunakataza boti yote ile ya kubeba batu seme ni wakimbizi Tanzania. Tunakataza a partir ya sai mwenye kongea hapa ndo administrateur ya muvuma ya SNPCC Maimai. Yeyote mwenye atakamatiwa mule mumai adhabu yake ni fimbo 500. Boti ya kwenda normalement Kibuchuruzi inaruhusiwa. Na bachuruzi wanaruhusiwa. Na bachuruzi banaruhusiwa. Lakini mwi akse yenye niko na jere. Ikisikilika kwamba umekamatiwa mumai. Wewe ndo mkimbizi unaenda Tanzania. Adhabu yako ni fimbo 500.